nyumbani kwa mama Adada amewapa makao familia tatu pamoja na watoto wao. Hii ni baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko. Ni muda juma moja sasa mafuriko yameendelea kuvamia kijiji hicho cha Moa. Hapa waathirika wa mafuriko wakijaribu kuokoa kilichosalia kwenye nyumba zao zilizosombwa. Usiku tumehamishwa na maji. Mafuriko kubwa tumepata. Tumetoka kutoka maji tukapa kuja hapa. Tumekaa na huyu mama, tuko watano hapa ndani ya nyumba. Tumelala maji kaingia saa 7. Tukastuka tu maji mesa ingia, tukatoka nje. Sasa kwa dakika hii tunaomba msaada. Kuanzia juzi maji ni kidogo, hii maji kwa mkia jana ndio imeongezeka zaidi. Ndio jana imeingia ndani ya maji, hata imesombwa vitabu ya watoto, uniform. Watoto wengi na hawana uniform sasa ya kwenda shuleni, hawana vitabu ya kwenda shuleni kwa shauri ya maji imesombwa na hiyo vitu yote. Na masufuria huku wengine imesombwa na maji. Mto Tana kaunti ya Tana River unapovunja kingo zake. Wakazi wa Moa kaunti ya Lamu waathirika na nyumba zao kusombwa na mafuriko. Mafuriko haya yalishuhudiwa mwaka jana mvua ya El Nino iliponyesha na mto Tana kuvunja kingo zake. Kijiji chote cha Moa kilisombwa na mafuriko na usafiri ukawa wa maboti pekee. Na hii maji tumeshangaa, mvua inyeshi, huku ni ukame. Hii maji yametoka wapi? Tunajiuliza. Lakini bila shaka serikali wanajua hii mahali maji imetoka. Wazibe. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamefika Moa kuwasaidia waathirika zaidi ya wakazi 3,000 katika vijiji mbalimbali vya kaunti ya Lamu viko kwenye hatari kubwa ya kusombwa na mafuriko. Serikali ya kaunti ya Lamu imewapa chakula familia 463 kijiji hicho. Tunavyozungumza hapa saa hizi kijiji cha Moa karibu nyumba 83 ziko kwa maji. Na watu sasa hivi wamekuwa integrated. Nyumba moja imeintegrate ama imehost watu karibu 5 ama familia 5. Sasa you can imagine ile dhiki wale watu wako nao. Sisi kama shirika tuna mipangilio ya kuwa support na tarpaulin ili waende watengeneze nyumba ambazo kwamba wataishi vizuri, na maeneo ambayo yako prone kwa flooding ni maeneo haswa hapa Chalaluma, Moa na Didewarede. Na pia kuna maeneo ya Nairobi area, kuna maeneo pia ya kule Lumshi. Manake tumemap yale maeneo ambayo huwa yakitatizika wakati mto Tana ukifurika. Rahmarash.